Mstari unaofuata anasema kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwa hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Mstari unaofuata maandiko yanasema akapeleka Yerusalemu, akasema shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona mkaniletea habari ili mimi niende nimsujudie. Mnajua anaenda kufanya nini? Kumwangamiza. So hapa duniani kuna waharibu nyota, maana wanajua nyota yako haiwezi kuangaza na ukawa wa kawaida. Haiwezekani. Ndio maana tunao wale wasoma nyota, upiga falaki, kazi yao ni kuinda manyota. Nao nikimwangazia kwa sababu ya muda, nikimwangazia nyota mmoja tunamwona kwenye maandiko, anaitwa Yusufu. Na maandiko anamzungumzia Yusufu baada nyota yake kuonekana, vita vyake vikaanza. Ukisoma katika Mwanzo hiyo 37 kuanzia mstari tukianzia wa 9 kwa sababu ya muda, nyota yake ilipoonekana vita vyake vikaanza. Akasema nikaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema angalia, nimeota nyota nyingine, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua, mwezi na nyota, hizi zote ni nyota 12 zinaniinamia. Ina maana kwamba mwango, nuru ya Yusufu ni kubwa kuliko ya jua, mwezi na nyota, mama, baba na ndugu zake. Ina maana Yusufu ana nyota kubwa ambayo hizi nyota zote zitaitegemea, na akakosea kuambia. Kuna watu wanapenda kutafuta kwenda kutabiriwa, lakini unajua haujui madhara ya kutabiriwa kama Mungu hajakusudia. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine kuna nabii zingine zibaki sirini, kwa sababu kijulikana mapema vita vyako vinaanza. Huyu kijana aliambiwa, ndena akafichua mapema kwamba mimi muda sio mrefu baba, mama na watoto wetu wote wataniinamia. Nina kitu ndani yangu nitakuonyesha leo. Then maandiko yanasema mstari unaofuata, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kusujudia hata chini? Unamaanisha tutakuinamia? Maana vita vya nyota huanzia nyumbani. Hakuna mtu ambaye angependa nyota yako iangaze, hata mama na baba yako. Maana unakuwa tishio, unakuwa superior, unakuwa wa juu. Kila mtu anataka tufanane. Nataka ujue kwamba kuna kitu kitakufanya wa tofauti kwenu wakati nyota yako itaanza kuangaza. Ukisoma mstari unaofuata maandiko yanasema ndugu zake wakamusudu, wakamkasirikia, wakamwonea wivu, bali baba yake aliyahifadhi neno hili. Kijana akafichua ya kwamba mimi mnavyoniona leo, msidhani nitakuwa hivi. Mimi muda sio mrefu wote mtaniinamia. Na vita vya Yusufu vikaanza. Wakaanza kuwinda nyota ya huyu kijana ili wamwangamize. Baba yake alipokuwa kitandani anakufa, akaanza kusimulia mapito ya Yusufu, akaanza kusema vile alivyowindwa. Katika kitabu cha Mwanzo 49:23 anazungumzia baba yake. Hapa anakwenda kufa, anaanza kuongea, anasema wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia, wakamuudhi. Kuna watu leo, kuna mishale inayolenga kuangamiza nyota yako, inatupwa kama mishale ilivyotupiwa Yusufu kadabosia. Nitakuonyesha leo kwa nini nyota za wengi hazijawahi kuangaza tokea mazaliwa, na wengi wamekufa. Makaburi yale yamejaa manyota ambayo hayakuwa, kwa sababu yaliangushwa na mishale ya wapiga mishale. Nimekuja kumwombea mtu, kila mshale uliorushwa kuangusha nyota la bragadabradebosha, kuangamiza nyota, wa mshale urejee ulikotoka katika jina la Yesu Kristo.
Mstari unaofuata baba anasimulia maisha yake, anasema lakini upinde wake ulikaa imara. Huu ni upinde wa Yusufu. Mikono yake ikapata nguvu, anasema kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo na kwa jina la mchungaji, yeye jiwe la Israeli. Wakati wanatupa mishale, kuna mwenye nguvu ambaye alimtetea, alimpigania. Kama sio Bwana kwa upande wake, Yusufu angeishia wa kawaida. Kuna watu wameishia wa kawaida kwa sababu hakupata msaada wa kutosha wa kuwasaidia kupenya mpaka wafikie mahali pa nyota yao kuangaza. Maana kila nyota ina wakati wake, haiangazi kila mara. Kuna asubuhi ya kila mmoja wetu, wakati ambao nyota yako inainuka. Haiprofesha ya kwamba mwezi wa 3 utakuwa ndio ule wakati, yatakuwa ndio yale majira ambayo kwa miaka mingi umeyasubiria. Wakati nyota yako itainuka na kuangaza, kama unaamini sema yes.